Mwanamke mmoja alikuwa ametoka nyumbani aenda matembezini kutembelea duka fulani la urembo. Amebeba hela, kiasi kikubwa cha hela, kwa sababu ya kujiwekea yani vitu vake vya urembo. Lakini alipotoka, kwa bahati mbaya amechelewa kama saa 5 mchana, jua kali, akapambana na mtu mmoja mwenye upungufu wa akili, yuko katika sehemu ya kutupwa takataka, na pale anaokota vyakula vake pale ambao watu wametupa jana juzi. Yeye ndiye anatafuta chakula katika zile madustbin. Jasho linamtiririka kwa sababu atembea juani tu. Huyu akakumbuka kwamba huyu yuko kwenye jua la duniani na yuatoa jasho. Je, mimi jua la kiyama nitakuwa niko kwenye jasho kiasi gani? Huyu anaumia kiasi hiki. Je, siku ya kiyama mimi nitaumia kiasi gani? Basi lipi litanisaidia? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nyinyi siku ya kiyama mtakuwa chini ya kivuli ya sadaka zenu. Kwa nini nisimpatie huyu chakula ili mimi nikaweza kusitirika siku ya kiyama, nisitokwe na jasho zaidi ya huyu? Hili likamfanya amhudumie yule, na akamchukua mpaka sehemu fulani, akampeleka inaohifadhiwa wale wagonjwa wa akili, na akalipia kwamba maisha ya huyu mimi nitalipia chakula chake na mavazi yake, lengo akitafuta kivuli cha siku ya kiyama, kulikimbia jua kali ya siku hiyo, kwa kuliona jua linayomchoma yule mwenye upungufu wa akili. Huyu ndiye mwanamke bora aliyejitambua, anaijua kwamba hii dunia sio maskani. Hii ni TV Iman Tanzania. Elimu bila mipaka.